Kama mnavyofahamu, mwezi Oktoba mwaka huu nchi yetu itafanya uchaguzi mkuu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Zanzibar, wabunge, wajumbe wa baraza la uwakilishi pamoja na madiwani. Uchaguzi ni zoezi muhimu katika kupata viongozi kwa njia ya kidemokrasia. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa viongozi wote wa dini nchini, kutumia nafasi mlionayo kuwahimiza waumini wetu kushiriki kwenye uchaguzi huo, hasa kushiriki siku ya kupiga kura. Na bahati nzuri, kama ulivyoeleza Baba Askofu Mkuu, haitakuwa Jumamosi, haitakuwa Ijumaa, wala haitakuwa Jumapili. Itakuwa siku ya kazi, na siku hiyo itakuwa ya mapumziko. Hatuna budi kumwomba Mwenyezi Mungu atupatie viongozi wenye maono, wachapakazi na wazalendo kwa taifa letu. Tusiangukie mikononi mwa viongozi wabadhirifu, wa binafsi au vibaraka. Maana kazi ya viongozi kama hao huwa ni kubomoa badala ya kujenga, kung'oa badala ya kupanda, na kutawanya badala ya kukusanya. Hivyo Mwenyezi Mungu atujalie hekima ili tufanye maamuzi yaliyo sahihi.